kwa jina naitwa Dennis Damaseni, ni kapteni wa timu ya Kayanga FC. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuingia finali. Ipiti again. Ushindi huo ambao umeupata, labda mbinu zipi ambazo zimeweza kufanya muibuka ushindi leo? Tumefunga goli la kwanza, tukafunga goli la pili, tukapigwa goli la kwanza na wao kama 2-1. Tukaamua tuanze kulinda, tukalinda huku tunashambulia, tukaweza kulinda ambacho tushakipata ili tuweze kuingia hatua ya finali. Mnatinga katika hatua ya finali, salamu zenu ni zipi kwa wana Kayanga? Salamu zetu kwanza, tunawashukuru mashabiki, watupe imani, waendelee kutushabiki, tuendelee kucheza mpira vizuri, naamini tutawapa kizuri sana siku ya Jumapili. Asante sana. Mashabiki unawaahidi nini? Nawaahidi ukombe. Kombe linabaki hapa. Sema kweli. Kombe linabaki. Tuko na mchezaji mwandamizi Vitus AK Masatu Mangaro. Yeye kule anakolinda huwa ni super kanali. Kwanza hebu tuambie flow ulionayo na ushindi wenu wa leo. Ni hatari blaza, ni hatari. Kwa majina naitwa Super Score AK Masatu Mangaro. Na furaha sana moyoni mwangu. Kwanza siri ya ushindi, nimshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda kumshukuru kocha wetu Kengera Feruzi, kamati ya maandalizi yote ya Kayanga FC. Nawashukuru sana, wameweza kutusapoti, wametuchangia, wametupa sapoti kubwa. Nawashukuru sana, nawaahidi mashabiki, kombe halitoki mjini. Beki ziko mjini, polisi ipo mjini, kila kitu kiko mjini, halmashauri iko mjini. Kombe nawaahidi. Mheshimiwa diwani yuko wapi? Aniulize haya maneno siku ya Jumapili. Asante sana. Shukrani sana na mapumziko mema na kuendelea na ngoingine. Naitwa Mwalimu David na Chadu FC captain. Na mmepoteza mchezo kwanza, pole mmepoteza mchezo. Tunashukuru sana. Shida imekuwa ni wapi mwalimu? Mwalimu pia ameona mchezo, tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo wetu salama. Sisi hatuna la ziada tu, tunajiandaa kucheza nafasi ya tatu fresh. Tunapongeza Kayanga, mchezo fresh. Na labda uzuri kwa upande wa timu ya Kayanga leo uliona wapi ambapo umeweza kwa wingi? Wewe bwana nazungumzia kwa timu yangu, lakini pia zidi kuomba tu uongozi wetu wanajaribu kuangalia. Kuna baadhi ya wachezaji wanakataliwa kucheza, inaonekana changamoto. Kwa hiyo mambo mengine tu bwana, zati za boy, sisi tumekubaliana na mchezo, tutakutana. Shukrani sana. Jamani, na kora agira mkazi wa Kayanga tumemshinda jamani. Yani paka mafulani yonayo na pesa sio ila naambia Kayanga tuko mai, tukampiga wapi na Bionza, tunamsubiri kwa hali na mali, lakini kwa fulani yonayo ni kubwa, siwezi kuzungumza, ila naambia Tanika nimemaliza, naenda Nyabionza, hawatoki hapa. Mimi naitwa Mama Edina, mama wa CCM na mama Kachumba Bunula. Na katika